Mimi nataka kuambia Sakaja anafanya jambo muhimu zaidi. Uwezi fanya kazi ukiwa mwalimu unafunza watoto ambaye hawezi pita mtihani. Sakaja anapatia watu Azimio. Sakaja anapatia watu Azimio. Nyamaza. Wewe speaker si unyamazisha watu ama niende? Sakaja akijaribu kuanza kupatia watu wa Kenya kwisha kazi, sisi kama MCA wa Azimio wanajua atapeleka yeye nyumbani mapema. Ndio unaona anajaribu kufix watu wa Azimio katika serikali yake. Hii mambo ya BBI ambayo Raila alisema ile siku alikuwa kwa Citizen. Bwana Mosha Nagoi Kikidi. Sipika unajua watu kama hao hawafai kukua hapa. Wewe kwenda huko. Sasa mambo na BBI. BBI tumeona imeanza kukuja. Si eti kwamba Raila anaenda kuileta Januari. Umeona Mudavadi amepewa ofisi pale sewage railways. Hiyo Raila angepita, Kalonzo angekuwa kando yake. Ruto aliona hii kitu ina maana, Mudavadi amsaidii na chochote, akampeleka na tumbo kubwa aende akae huko sewage. Mambo ya hii ingine hii ya nani? Ya Mheshimiwa Raila Molo Odinga kama atasimama 2027. Juzi niliwaambia ya kwamba Raila hata akisimama 2049 bado kitukiwa wahaa wazima tutampigia kura. Hii risasi. Ngoja Luale bwana. Unanipeleka mbio na namna gani? Imebaki 1 minute bwana. Imebaki 1 minute. Wanabunge, nataka mjue ya kwamba hii risasi ya Amolo Odinga ambaye anasemanga imebaki moja. Kumbuka hii risasi ijepiga mtu. Hii risasi wakati itapiga mtu ni wakati ambaye Raila Amolo Odinga atakuwa kwa kiti, ni wakati ambaye Raila Amolo Odinga atakuwa kwenye State House. Ndio hiyo risasi sisi kama wafuasi wake tutajua kwamba imepiga mtu. Omondi wewe ushindwe.